Na tukiachana na hayo, tuendelee na taarifa ambazo zinafungamana na masuala ya majonzi. Ni kwamba hali ya huzuni imetanda katika kitongoji cha Jack B kilichoko eneo la Lokichar, eneo bunge la Turkana kusini, baada ya mwili ama wanaume wawili kuuawa kwa kudungana visu. Na kama anavyoarifu Emmanuel Cheboit, wakaazi wa Lokichar wanataka serikali kuimarisha usalama katika eneo lao. Ni mshangao katika kitongoji duni cha B13 kilichoko Lokichar, eneo bunge la Turkana kusini. Wavulana wawili wenye umri wa makamu wamepoteza maisha hapa na kuacha familia zao changa baada ya kuzozania shilingi 50. Hiyo imetustua kwa sababu hatujawahi kuona visanga kama hiyo tangu ifanyike. Mambo kama hiyo ifanyike, hatujawahi kuona. Nimeshangaa sana, sisi wote tukiwa mjuu wa tauni chini tumehusunika sana. Inasemekana kuwa mmoja wa aliyeuliwa alikuwa amekerwa na tabia ya mwenzake kukosa kumlipa deni lake, na kila alipokuwa akidai, anayedaiwa alikuwa akimfokea kwa matusi, na hapo hasira zikampanda na akaamua kuchomoa kisu na kumdunga. Tulisikia tu watu wakilia mchana, ni nini inaendelea? After si kutoka kwa manyumba tukapata watu wawili wamelazwa. Tukashindwa ni nini ilikuwa inaendelesha huko mbele. Hiyo mtu alisema atina kuku yake ameenda. Na hiyo mtu alichukua. Sasa kwa wakati hiyo kilika kuitia kuku yake, aliitia huyu kuja hapa haraka. Sasa huyu amekuja na hiyo hapa peke yake, ajiongee tena na yeye. Na hapa tu nadunga hizo hivi. Na hiyo mtu ni mtu wa dada yangu. Majirani walipoona hayo walimkamata aliyemdunga mwenzake kisu, wakampiga mawe hadi akafa. Mmoja wao alikuwa na kisu na akadunga mwenzake. Sasa sisi vijana tukashangaa ni nini chanzo ni ya kuuana hapa. Mmoja huyo mwingine mvinya alidunga mwenzake akakimbia, na mobi ikamfuata na wakampata na wakamleta wakamuua hapo. Sasa sisi tunashangaa. Sasa vijana wenzangu tunashangaa ni kwa nini. Mimi nafikia ya kwamba hii wakikijana kwa iko mwingine ambayo liwoa kwanza kichoma kisu. Nafikia tuzulijui ni kwa nangangana 50 zili. Zili gami zini. Marehemu walipelekwa katika makafani ya hospitali ya rufaa na mafunzo mjini Lodwa. Kizu anakusaidia nini? Unaona anapoteza wanaume ambaye anaweza kusaidia mimi hata wakati mwingine. Na hiyo kitu mimi nasema, hiyo kitu ikome Lokichar hapa. Ikome kabisa. Familia hizi mbili hazina budi la kuanza mipango kabambe ya kuandaa mazishi kupumzisha wapendwa wao. Ama kweli wahenga hawakukosea waliponena hasira ni hasara. Kutoka kitongoji cha B13 iliyoko Lokichar, eneo bunge la Turkana kusini, mimi ni Cheboit Emmanuel.